ya hilo ambalo Mungu alitaka likamilike, la kutoa ulimwengu katika giza, katika nguvu za shetani, na kuelekeza kwake kama alivyotaka tangu na hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Ulimwengu uliokuwa na giza, ulimwengu uliokuwa umemwasi Mungu, ulimwengu ambao ulikuwa umejaa uchafu, Mungu alitaka uondokane katika hali hiyo. Na yote hayo ameyafanya si kwa sababu nyingine, bali hilo ambalo tumekuwa tukitafakari jana siku ya Alhamisi Kuu, hilo la upendo usioweza kuelezeka kwetu sisi wanadamu. Na kwa upendo huo Mungu amependa kujipatanisha na wanadamu. Na kwa upendo huo, ili aweze kujipatanisha na wanadamu, akawa mpenda mtoe mwanaye wa pekee, ambaye ni huyo Bwana wetu Yesu Kristo, naye kwa utii kabisa akawa amekubali kuja kuchukua huo mzigo, kuyachukua hayo mateso, masumbufu ya mwanadamu bila kuwa na dhambi, ili mradi tu amkomboe kama Mungu mwenyewe alivyotaka. Katika maandiko ambayo tumeyasikia leo, ilo somo la kwanza kutoka katika nabii Isaya, wimbo wa mtumishi wa Bwana wa 4, anaelezea hayo mahangaiko, shida, mateso ambayo angeliyapata huyo mtumishi wa Bwana. Ni utabiri wa huyo ambaye angelikuja, ambaye si mwingine bali ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ndiye amekuja kuyapitia hayo. Katika waraka huo kwa Ibrania vile vile tumeyasikia ya huyo mchungaji mkuu, kuhani mkuu, ambaye ilibidi kwa unyenyekevu kuyapitia hayo yaliyokuwa magumu, lakini mwishowe akawa ndiye yeye aliyokomboa ulimwengu. Katika simulizi hilo la mateso kutoka katika Injili ya Yohani, tumesikia jinsi alivyoteseka huyo Bwana wetu Yesu Kristo. Ameteseka ni kwa sababu ulimwengu ilibidi usafishwe, na yeye kwa vile alishajitoa kwa kutaka yeye mwenyewe, na kwa upendo akiwa anashirikiana sasa na ule upendo wa Mungu Baba, akaweza kweli kuyakabilisha hayo kwa mateso hayo ambayo tumeyasikia, mpaka kufa kwake na kufa juu ya huu msalaba, ambao leo kama nilivyosema, kanisa zima liko linatafakari juu ya fumbo hili la msalaba. Mateso ambayo aliyapata Bwana wetu Yesu Kristo sio tu wakati huo alipoingia katika huo muda wa mwisho, bali tangu mwanzo akikataliwa. Tunafahamu kabisa historia ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyokataliwa na hao ambao walikuwa wanampinga, yote yalikuwa ni mateso mpaka mwisho. Ni mateso ambayo hivi leo bado yanaendelea katika hao ambao wamemkubali na wanapenda kushiriki katika mateso ya Kristo, na hivyo kuyakabilisha hayo mateso ya Kristo, kwa maana kwamba kile ambacho kimekuwa ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu kirudi tena kadiri ya mpango huo ambao sasa umekamilika katika Kristo. Wako ambao wamefikia kujitoa sadaka mpaka wameuawa kwa sababu tu wamefuata hiyo njia ya Kristo. Ndio mateso hayo yanayoendelea. Ndugu zangu, nasi vile vile ambao tumesadiki katika huyo Kristo, katika huo msalaba ambao hivi punde utaletwa hapa mbele, na sisi katika kuheshimu taabudu huyo Kristo ambaye ametukomboa,
tunaalikwa tufuate hiyo njia ya msalaba, tusiukimbie, tukawa tayari kufuata njia hiyo ya msalaba, basi tutakuwa na uhakika kabisa kwamba njia yetu itakuwa ni ya kutoka katika giza, kutuingiza na kutupeleka katika mwanga. Ni njia ambayo itakuwa inatutoa katika kukata tamaa, ikatupeleka katika kuwa na matumaini. Ni njia ambayo itatupeleka, ikitutoa katika kifo na kutupeleka kwenye uzima wa milele. Hayo yote yamefanyika ni kwa sababu ya huo msalaba, tutakaokuja kuheshimu na kuabudu huyo Kristo ambaye hayakabilisha yote kwa sababu ya upendo huo, upendo wa Mungu ambao umeonekana kwake na umekamilika kwake baada ya kuwa amejinyekeza na kukubali hayo yaliyokuwa yamepangwa na Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, tunapokuja leo kuheshimu na kuabudu msalaba huo, kila mmoja wetu aje akiwa na nia hiyo ya kuamua sasa kufanya maamuzi ya kuyaacha yale ambayo yanatuweka katika giza, hayo ambayo yanatufanya tubaki katika mashaka, na badala yake tupende sasa tukimwomba huyo Kristo aliyetukomboa kwa msalaba wake huo, aweze kwa neema yake tunazopokea tutoke katika hizo hali, kwa sababu tunamfuata yeye, tunafuata huo msalaba, tunaifuata hiyo njia ya msalaba. Kumbe tunakuja kuuguswa, tunakuja kuabudu, kuinamia msalaba huo, Yesu Kristo mwenyewe, tukiwa na nia hizo za kutaka kubadilika, ondokane na hali ya zamani ya giza, tuingie katika hali hiyo mpya ya mwanga. Tumuombe Mama Maria ambaye tumemsikia amemfuata mwanaye mpaka mwisho, mpaka anapokata roho, kwa maombezi yake tupate nasi hiyo nguvu ya kuweza kweli kuwa mashahidi wa huyo Kristo msulubiwa na Kristo mfufuka.